na make we ruira ham. Agati ki ma igana. Amago. Adekio kiria. Ai anewe. Dira kiria. Irigori urari ona. Ndi. Agago ibie. Mode. Ki madaru gakuria ndewi. A moment. 2 minutes. Kinya musamani wa munada na ni arathi. Kyatiganene. Eh, ai yasa. Oka wada uu ne ki. Kari ki. Dei he, dei he. Dei, dei he dei. Yo kuna gata. Niki kirathi na mbere ndu. Ucio ka ngona anjira ngombe ni ina murimo. Angurira ngombe cia kwa mahu. Eh? Hehe, tanyonia hari ingi muona. We na yo ikenderia wada hu ngombe ri. Ta greda undu ari hari ari. Ri wada hu ni siga na ngombe. Wada hu angua ngombe cio. Jesu. Cio the si muhuko. Na niki haho gwara ara tuma na dararia ona digetekia ona digetekia mudu wa mudu no ekigethepa kiu na tiga ona hisi di diracio na kuma rucini riu tatiga na dohoro wa ihiri kana tuthio kanyo ni ngukuri ri ya ngoni mungethori ri tuthio kanyo ni kuria toke muthi ona diku ihi umuthe ni akomenya ndi mungetho ni muthi ona ngoni ni jo hari athia ona we mugagia thikoci Ini Ni ni
Hemu thenya oe kogo o. Dweke da isi otu o ne. Hemu thenya oe kogo o. Akwaya toku ila mamiku aja oko. We na ido tunegere. Ye nido tunegere tu. Na ido tuke gagare. Nimu koro modu mwana mwana bereria. Yo ato kumu hege teo tikoro wama haa. Teramu wana wako. Teramu wana wako. Kwe ta diye. Ya diye. Adi yo. Kwa na diye. Kwa kere kane ire. Tuwa de kane ira gini menti. Mwana kakure he. Yeni. Yeni. Kauge. Yeni. Yo kwa natimu wana mwaka uge. Ye tu ye. Tuwa no. Adiye. Ani juga. Ure, ure, ure ni wakini. Ni ure, ure ni mwana wakuna do kiyota kumu kontrolu. Kare hadafu. Ahana ya. Uwe la hati. Tupi ali yoro hadafu todo, hadafu mwudu wote ni yako wana hadafu ni alia leji. Ah, he mwalimu. Ah, mwalimu, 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 Wene kuri ne kuri heo kuri heo. Ah, kwa tiko na madhuku maji. Mwalimu. Ora mwe tu kuri mugathi. Eni. Wewe pesa cha kuri kuri. Ah, ina ni uko tangira ni uko heo kima. Are pali kwa kuhero ni hoto kuhero. Ai ari. Mabaleka to yo kimwe. Timo kuhero. No jetrera i jetu. Na ge to lekani dio to ditu muherere. Jetrera i jabe disi. Ah, from the one ko to be. Kwe aya. Yaya, yaya, ha ha, gai. Yaya, yaya, yo yo. Inyo ate. Yo yo. Atere, mapesi yako si yako kubiri na goku. Neiba. Mapesi yako. Neiba. Asa. Mwalimu. Hey. Adonai. Matibu mami. Kinyaya mwalimu. He he. Ona motire izero. Ngombe ithatu. Ngombe ithatu. Via siakuwa muthuri goka kuninjira goku. I mwalimu ginyo nawe na niguo ndinakuhete gitii. Tata doke. Kirehe pia. Ehe pia. Iyo tigeti rehe pesa siakuwa itikarete. Rehe pesa siakuwa. Rehe pia siakuwa. Oyo no rakuhereria ugwo na no ndimwe na inyo. Muthuri. Amahoro. Muthuri. Ana tawe. Yeye munekere. Yekunaka na kesi. Yekunaka na kesi. Yekunaka na kesi. Yekunaka na kesi. Wewe tige doke na wewe ni wako ni pa kesi yako. Wewe na kokia. He, wada hu. Eh. Yekunaka na kesi.